Sasa kuna watu juzi mumeona watu wameitwa waziri, wameitwa kwa ile team ambaye kiongozi wetu Kalonzo yuko pale. Wakaulizwa mambo ya kupunguza gharama ya maisha. Kwanza kabisa wale wa Kenya kwanza hawataki tuongee hiyo maneno. Na wacha tuseme ukweli. Imebidi Kalonzo na timu yetu wakatae, waseme hii mazungumzo haitaendelea kama mtakubali tuongee kuhusu gharama ya maisha ya Wakenya. Watu wa Kathiani wakiwa ndani. Lakini waziri alituambia ati oh, fungeni mshipi. Hata hii mambo ya mafuta mnalialia itapanda hata itafika 300. Mimi nauliza, nyinyi mnataka kuishi maisha ya kila siku kutishwa? Hatutaki vitisho. Kama wewe umepewa kazi ya waziri, uangalie mambo ya energy. Kazi yako sio kutuambia ati mafuta itapanda ifike 300. Tuambie utafanya nini ndio bei ya mafuta ishuke. Ndio watu wa bodaboda na matatu bei ishuke. Hiyo ndio tunaomba.